Habari yako mpenzi mtazamaji wa Media, karibu sana katika kipindi hiki kizuri kabisa kinaitwa Hivi Ilikuwaje Podcast. Na ni podcast ambayo inaenda kukuonyesha uhalisia wa maisha halisi kabisa ya mtu anayetafuta mwanaharakati, lakini katika harakati za hapa na pale tunataka kwenda kujifunza kupitia story na masimulizi ya kweli kabisa ambayo yametokea kwa mtu ambaye huwa tunaamini kwa namna moja au nyingine anakuwa ni fundisho. Karibu sana kwenye Hivi Ilikuwaje ndani ya M-Media. Na leo katika Hivi Ilikuwaje na MC Kitenge tuna ugeni, na ugeni huu kwa namna moja au nyingine tunaamini kabisa umejitosheleza na utaenda kutuambia na kutuonyesha na kutufahamisha haswa ni kitu gani ambacho tunataka kwenda kujifunza kupitia story yake. Karibu sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Karibu sana. Nashukuru. Ya, kabla hatujaanza swala lolote, nataka nikuulize kitu. Hivi mtu akikupa tano hivi, sawa? Yaani akikupa pa au akikupa tano hivi, ipi unakubali sana? Yaani mwanangu ni aje, huwa sana hivi au atondoa mwanangu ni aje? Mimi nakubali sana kunyosha mkono. Kunyosha mkono. Kwa nini unakubali kunyosha mkono? Ya, kunyosha mkono inaenda na uhalisia. Okay, wa mkono. Sio hivi. Au sio? Hivi. Sasa tujazalimezea hivi. Nashukuru basi, naomba nikukaribishe kwa tano hiyo. Karibu sana. Asante. Na unaweza kutuambia unaitwa nani na ulizaliwa wapi? Vitu kama hivyo vidogo ili kusudi tuingie kwenye Hivi Ilikuwaje story yetu. Mimi ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Jackson Daudi. Ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga. Mhm. Wilaya moja ya Lushoto. Lushoto kwa Sambaa. Yeah. Wewe ni Msambaa? Mimi nimemix kidogo. Mimi ni Msambaa gani kidogo. Na usongea fulani hivi kwa mbali. Okay. Sawa. Ndio. Mimi hadi nimefikia hapa leo hii, kuna mambo mengi nimepitia kidogo nyuma hapo. Okay. Sasa hayo ya kufikia mpaka hapa nataka tuyajue. Maana kumetuambia bwana umezaliwa Tanga lakini unajua huko Tanga, ila sasa hivi upo Dar es Salaam. Au sio? Sasa tunataka tujue hivi ilikuaje mpaka uko town hapa. Hadi mimi kwa town hapa. Nilipitia mambo mengi sana nikiwa mkoani, nilikuwa na maisha magumu sana. Okay. Nakumbuka katika kumbukumbu zangu zilivyokuwa sana hapo awali, tangu nimemaliza darasa la 7. Okay, mwaka gani? Darasa la 7 nimemaliza kama 2013 hivi sikosei. Sawa. Nilifanikiwa kwenda form 1, lakini kutokana na kipato kidogo cha nyumbani, kipato kilikuwa sio kizuri sana. Okay. Kumbuka matokeo yalivyotoka kwenda form 1. Ndio. Nifurahi sana kuendelea na shule. Ndio. Lakini nyumbani hali ilikuwa sio nzuri pale, mimi nikaona na shule. Na mimi sitaweza. Yaani hautaweza kuendelea na shule. Sitaweza kuendelea na shule kutokana na nyumbani. Nakumbuka nilianza maisha mtaani. Nikiwa nafanya tu madili ya mtaani. Mtaani kuna mambo mengi. Naelewa. Kama unavyojua mtaani kuna mambo mengi. Hususan bwana, niliingia kwenye kundi fulani hivi. Nilikuwa na kampani moja. Nakumbuka kampani ile pale ilikuwa sio nzuri sana. Nilikuwa na wanangu kama watatu hivi. Ndio. Wale jamaa tabia zao zilikuwa za mambo yale yanaita udokozi. Sasa hiyo tabia, hilo kundi uliungana nalo kwa Dar es Salaam au nikiwa mkoani? Hapo nikiwa mkoani. Na tabia ya udokozi. Ya udokozi. Na nimesoma nao. Okay. Nimesoma nao. Nakumbuka tulikuwa kuna maisha mengi sana tulifanya. Medi, kuna kipindi nijihusisha kwenye swala la kwenda kuteka mifugo, ambacho ni kitu ambacho mwenyewe imagine kwa siwezi. Kuteka mifugo. Eh. Nilikuwa nasikiaga tu hiyo. Lakini nikaja mimi mwenyewe kama mwenyewe nikavua lisia.
na wakati huo umeacha, wakati huo tayari, wakati huo nimeacha shule. Nyumbani huko mambo sio mazuri. Nyumbani ulitoroka, ulikuwa unafanya mambo yako unarudi nyumbani au ulitoka? Nyumbani nafanya mambo yangu narudi. Na walikuwa wanajua unafanya kitu gani? Walikuwa wanajua nafanya kitu gani. Mimi pale nyumbani tumezaliwa, tupo kama tumezaliwa watatu. Mimi ndo mtoto wa kiume peke yangu wa mwisho. Hapo nimekolea. Na dada zangu wawili wameolewa. Lakini kijijini hapo hapo, lakini ngambo hii na ngambo ile kule. Lakini nyumbani nakujaga. Kwa hiyo ina maana kampani yako ile ambayo ilikuwa imekuchukua wewe, waliona kuna kitu fulani hivi unacho. Na mimi kidogo nilikuwa sijajua ni kama ni kitu gani kilikuja, ni kama experience fulani hivi. Ya kwenye swala la wizard wenyewe akanikubali. Bwana, kuna kumbuka kuna shule moja tumeenda usiku. Ndio. Kama saa 2:00 hivi. Saa 2 usiku kijijini. Kaambia mwanangu leo dogo kachukue, ilikuwa Jumatatu. Jumatatu. Kaambia kule kuna mnada Jumanne. Aha, okay. Jumanne kuna kuga na mnada. Ndio. Kaambia mwanangu Jumanne kesho mnada. Kachukue mali leo kesho. Mwendeje kuuza. Tuende kuuza. Wakati huo ina kwa picha tu haraka haraka kwa kusaidia mtazamaji. Inaonekana ndio ulikuwa jangi peke yako. Wao wengine walikuwa kidogo, lakini hatujabishana sana. Okay. Yaani hatujabishana na moyo mmoja. Hatujabishana sana. Ndio. Bana, tumeenda tumeona sisi tulichukua mbuzi. Kwenye zizi. Ndio. Tulikamata mbuzi mmoja. Kwa godoro la makamo hivi. Tuliingia nalo chaka, tukaja nalo swahilini. Kesho yake tukaenda nalo mnadani, tumepakiza kwenye bodaboda. Kwa hiyo ulianza kudokozi na mbuzi mmoja? Tulianza na mbuzi. Ishu ile bwana ilikuja ilivumbuka. Tulikuja tulipata mnadani kule, tulipoona akasema kuna tu fulani hivi, tumeona mbuzi madogo fulani hivi. Tulikuwa tunajulikana. Na wale wenzangu wale pale wale walikuwa tayari ni washangwe wa mbwa yale. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama nakaribishwa. Mimi taarifa ikafika hadi nyumbani. Kiambo bwana 1, 2, 3. Nikakanywa, nikambomba na ile kundi ile ingia sasa hivi maji ya shule 1, 2, 3 ilikuwa ila kusomesha hamna, lakini sio fanya mambo yao, ni mahamia hata kuingia na kibarua. Wakati huo unakaa na wazazi wote? Nipo na mama. Okay. Faza mimi alifariki nilikuwa kama na miaka 3 hiyo. Yeah, pole sana. Nashukuru. Faza yangu alitangulia. Kwa hiyo nilikuwa na mama. Kwa bwana mama kabla aliponipa risala ile pale. Pale kijijini kuna usipojihusisha na masuala ya kilimo. Kuna masuala mengine ya mkonge. Kuna masuala mengine ambayo utamkaa. Ndio. Kukata kuni huko. Na mambo yote yanahitaji vijana wa kazi. Na mambo yote yanahitaji vijana wa kazi. Sasa kama unavyojua ukishatoka shule darasa la 7 tu bado namna gani vipi kwa kazi zile? Ndio. Uwezi mikikimikiki, uwezi kuhimili. Okay, twende. Mimi nakumbuka sasa hapo. Nikaingia kwenye masuala ya kukata mkonge. Wakimuna kulima mimi sitaweza. Na kule kwenye kuiba udokozi kule nimeona na chana napo mwake, nimeona ile kundi kaza, nikaingia hata kwenye masuala ya ajira. Okay, sasa hivi ilikuwaje soka kuamua kuingia kwenye mkonge? Nimeingia kwenye mkonge. Nimeona nitafuta hela kupitia mikono yangu. Ndio. Nakumbuka pia nimekata mkonge pale kama miezi 8. Okay, unakomana mkonge. Nimekomana mkonge kwa mkonge. Nakumbuka kipindi pale ambapo una gharama mkonge, nilikuwa na malengo yangu nimejiwekea. Mimi ipo siku niingie da. Na ndoto hiyo. Kwa baada ipo siku lazima uje town. Ipo siku mimi nje town. Kwa nini uje town? Nije town na mimi nitafuta, maana nimeona mtu tu kija town mtu akirudi kijijini kule naona mtu kajipata na magenzi na kila kitu. Na mimi nikaona kwa nini na mimi nikae huko kijijini, na mimi nikaona na mimi nizamie huko Dar es Salaam, maana nasikia dada. Na labda ndugu mtazamaji, nataka tu tuweke jambo hili sawa. Baadaye nadhani kwenye comment tunaweza kuongea pamoja.
kwa nini watu wanaamini zaidi, wanaamini sana kwamba ukija Dar es Salaam, yani ukija Dar es Salaam ndio umetoboa? Kwa nini? Yani kwa nini usiamue labda huko kwa ulipo pambane utoboke? Kwa hiyo hilo ni swali nimeliacha kwenu, najua mtakuja kunisaidia baadaye kuja kujibu. Aha. Bwana, nakumbuka nimepata kiasi fulani hivi, nilipata kama nakumbuka hela zangu ambazo niliweka za mkonge. Ndio. Nilipata kama 200,000 hivi. 200,000. Okay. Nikasema hivi itanisaidia. Mwezi nani ukapata 200,000? 200,000 baa, kuna mchezo. Hela ile ni ngumu. Okay. Alafu na kuna kipindi cha katikati hapo natumia. Yeah. Nakumbuka bwana, mimi nikasema nije da ile 200,000 itanisaidia. Itakusaidia kuanza. Itanisaidia mimi kuanza kuja Dar es Salaam. Sasa ukafika Dar es Salaam. Nakumbuka mimi mtazamaji nimefika Dar hapa, nimefikia pale Ubungo. Ubungo ya wapi? Ubungo Terminal. Ubungo Terminal kipindi hicho standi kwa pale. Na wakati unakuja Dar es Salaam ulikuwa unafahamu unaenda kwa nani? Wakati nakuja Dar es Salaam mimi nilikuwa sifahamu sehemu ambayo mimi nafikia. Okay, kwa hiyo umetoka Tanga tu bwana, mimi naingia town. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Okay, wow. Nakumbuka nimefika pale Ubungo na kidegi changu kidogo. Okay. Kinangua kama mbili tatu. Kwanza basi pale ilipotushusha tukaona like watu kibao. Yeah. Yaani sielewi sehemu ya kwenda. Mm-hmm. Na giza tayari hapo lilishaanza kutanda. Okay. Mfukoni nakumbuka sasa nilipo nilikuwa kama na laki na 70 na kitu. Na nauli na nini na kile kitu. Ujanja chapchapo kusema kwamba niende sehemu nikachukue labda loja au nini kwa simu. Nikasema simu. Kuna sehemu nikapata hivi nikajiegesha. Bwana pia nilipojiegesha. Wakati hapo umejiegesha maeneo ya Ubungo. Maeneo ya Ubungo huko hapo. Okay. Nilipojiegesha pale nilikuwa nimefanya makosa. Wajua kwa nini nacheka? Yeah. Yaani umeenda sehemu huko kwa juu hii makoje, lakini ukaona kuna watu. Of course uliona kuna watu wamelala. Yeah. Kuna watu namuona wamejiegesha. Bwana na mimi niwe mmoja hapo kama wale. Okay, tuanze tu. Nimejiegesha pale ndani si chini ya risaa hivi na nimekuja baadaye nimeshtuka, maana nilijua leo nipo ugenini. Ndio. Nimekuja nimeshtuka. Yaani nimeshtuka hata zile sendo ambazo nilikuwa na sendo fulani nilikuwa nimezivaa ambazo nimekuja nazo. Lakini nilikuwa nikupenda. Eh bwana. Bigi sina. Hela zote zile sina. Mwa ulishtuka. Yani hapo wamefukua, watoto wa mjini wanaitwa wamefukua. Wamefukua, yani wamekula na zote. Wakati huo haujui yani unaanzia wapi, unafanyaje? Na sijui naanzia wapi, na bado hapo kumbuka kuja kucha, nilishtuka tu baada ya masaa kadhaa. Okay, ndio. Kwa usiku kwa ni ule ule. Asafari nikazidi kupagawa. Okay. Nimejikuta nikiamka pale na kutembea pasipo kujua mimi natembea naenda wapi. Nimejikuta nimetembea hadi sehemu sasa nikafika sasa nimeona sasa hapa. Bas. Nimechoka. Nitulia hapa hadi patakapo mazuka. Nakumbuka nimefika sehemu fulani hivi. Nilikuta kuna daraja. Okay. Afichini hapo nimeona kuna watu kidogo naishegesha. Na hapo kwa kumkumbuza kwa sababu mara kumesha kwa mwenyewe. Kwa sasa hivi ni mwenyewe sasa hivi sehemu ya Manzese. Manzese. Hmm. Okay, darajani pale. Yeah. Tuanze. Maana nilitoka Ubungo hadi Manzese. Wanji mmoja mmoja. Natembea lakini sijui huko ninakwenda huko ni wapi. Begi lako au una kitu? Yaani hicho ndio kitu ambacho kimenipagawisha. Nimejikuta nikitembea huko nafikiria vitu vingi. Nimeamka Manzese pale asubuhi alfajiri. Sielewi naenda wapi au nitafanya shughuli gani. Na umefika Manzese ukaamua kulala tena. Ni alfajiri nilikuta. Alfajiri, okay, sawa. Kumbuka Ubungo kule nilivyoshtuka tu begi sina. Eh, kwanza kuchakarika. Nikatembea hadi Manzese. Ndio. Basi pale asubuhi kulipopambazuka pale niko peku. Na nguo zangu tu zilikuwa nimevaa jeans fulani hivi. Yaani nikionekana hivi naonekana kabisa. Yaani mimi ni mshamba. Nimejaribu kuulizia sehemu moja kuomba kazi.
Kambia naomba kazi yote ile. Lakini pale kwa muda ule pale sijapata hadi saa 6 saa jana ni nyuma sielewi. Ndakuaje? Ndio. Hadi kafika mali nikikuta dasbini ile na uchafu ambao nimekata ile. Nikiangalia huko na huko. Hamna mtu unaweka ndio. Mimi nakwala. Napiga. Imani sana hiyo njia ya kusoma sana na njia blaza. Bwana nakumbuka pale nikazidi kutembea sijui ninapoenda lakini natembea kwa imani kwamba naweza nikapata sehemu kazi au vipi. Nakuelewa. Nilikuta mafundi wanajenga. Kwa sinfani kuna mafundi nikakuta wanajenga nikafika pale. Nikakaa chini kuna fundi mmoja nikamkuta pale. Nikakaa chini pale nikaanza kumuelezea bwana fundi. Moja mbili tatu, moja mbili tatu, nilipotoka mimi hivi. Nakumbuka ule fundi alikuwa na moyo fulani hivi. Mungu amjalie, Mungu amfanyie wepesi. Ule fundi ni fundi Fadhili. Okay, fundi Fadhili. Popote ulipo fundi Fadhili ukiona hii maua yako haya. Yule fundi Fadhili nilimuelekeza fundi Fadhili akaniambia usio na shida. Kwa hiyo utakuwa kama saidia fundi wangu. Okay. Sawa. Kama vijana wangu hao. Yeah. Sawa. Weka hapo. Ndio. Tujue kesho na wewe. Sawa. Mimi nakumbuka fundi alivyomaliza pale kazi zake pale niondokana hadi nyumbani kwake. Nimeondokana nyumbani kwake yule fundi. Alikuwa na mtoto mmoja wa kiume. Aitwa Juma. Yule fundi pale ana nyumba ana vyumba vitatu. Kimoja akaniambia hapa utazuia. Kilikuwa bado mlango nini? Nikakarabati vizuri. Nikakarabati pale vizuri. Ni akanipa kile chumba pale. Mimi nikaa asubuhi nikitoka, mimi natoka naye. Ile mwiko nini kabeba huko mimi naruka naye. Naruka naye. Kama kawaida. Saidia fundi. Saidia fundi. Kipindi hicho toka nimetoka shule na nili nimeacha shule. Nilikuwa nimefuga nywele hizi. Rasta hizi. Kwa hata pale kwa fundi nilikuwepo zilikuwa zipo kimo fulani hivi. Nilipokuwa mwenyewe napenda sana rasta zilikuwa zipo kimo fulani. Maisha pale kwa fundi pale nimekaa kama miezi 6 hivi. Hapo unatafuta 17 18 mwaka hapo. Yeah. Ndio. Yeah. Nimekaa kama miezi 6 pale kwa fundi. Bwana pale kwa fundi kulitokea shida moja. Mhm. Upande wa pili. Kuna bibi mkubwa mmoja kuna taarifa moja ilikuja sehemu upande wa pili, mtaa wa pili kumevunjwa. Mhm. Kulivunjwa. Mhm. Watu ndio wamevunja. Wamechukua vitu. Wakachimba. Wakachimba. Sasa taarifa zinakuja msako msako huku na huku. Ah, watu kwanza kuvuta picha kwenye mtaa huu hapa huu. Mambali kufua mna. Ndiyo. Ila kuna kijana mmoja tunamuonaga. Mimi ndo mgipe nivukali miezi 6 pale. Kuna mitafani nishanza mwenyewe. Kujongea jongea. Mwenye mbili kutakutafuta tano na mnagani vipi mambo yetu. Kwa kuna watu tufani hivyo. Ulisha niona. Sina hilo la lile. Nimetulia pale kwa fundi nyumbani pale. Naja kusikia audio. Fungua kuna nani? Fundi anaka nyeshozi. Yeah. Sehemu moja anakuta nyeshozi. Aha. Tegeta. Tegeta. Kibo kwa mbele. Okay. Sikia kwa. Fungua nani? Nakuta na bibi mkubwa mmoja hivi. Si ni mjumbe si nani. Akantolea risala pale moja na mbili pale kaongea mambo yake pale. Akaondoka lakini mimi kana tafakari sana. Mambo yalikuwa naongea ni kama shutuma kama za wizi. Sasa kwa kurahisisha. Yaani ile nyumba iliyovunjwa pembeni. Ile nyumba iliyovunjwa pembeni wamekuja mhusisha kwamba ni yule kijana. Yes, aliyokuepo pale. Sawa. Ni, sasa hivi yani mimi nataka nijue kwamba hivi ilikuwaje mpaka vijana wengi walikuepo mtaani, si ndio hivyo? Yeah. Lakini wakaja kwako. Hiyo kwa mimi chapchapo nilivyokuja kuona pale hata fundi mwenyewe alivyosema. Yeah. Ni kwa ajili ya labda ugeni, alafu na chingine jinsi ambavyo nywele zangu. Yeah, nywele zangu zivukwepo. Alafu yeah, na ugeni, alafu amesema mambo yale pale mtaule yalikupo wa mtu. Baada ya risala ikaisha bana mimi nikarudi ndani. Ni kwa kusaidia ndugu mtazamaji anaposema mkubwa akaja ku
kunipa risala, yani anamaanisha kwamba huyo mjumbe huyo mama alikuja akaanza kumuelekeza na kumwambia bana wewe una moja mbili tatu kutokana na tabia yake alikuwa nayo. Ndio tuanze tu. Mimi nilikuja kuona kabisa naingia katika matatizo ambayo na wewe kwa uhalisia hukuwepo kwa na kwa uhalisia hiyo msijijua. Lakini ulikuwa unawajua watu. Ah, watu msijijua. Ehe. Nikajikuta naingizwa kwenye kesi ya shutuma za wizi. Okay. Fundi baadaye tukaa tukakaa chini. Akanielekeza bwana kama ndugu yangu kama amefanya hivyo kweli ngapi bwana fundi. Hivyo vitu mimi siwezi kufanya japokuwa ndugu yangu umechukua umenifadhili umeniweka hapa. Ndio. Unijui. Lakini mimi zivyo sio vitu vyangu. Sawa. Funda akasema basi sawa, ngoja kwa sababu upelelezi amesema yeye anaendelea. Endelea uhakika. Utakuja kuweka mambo sawa. Baada hapo bwana wewe wiki nzima ile inakaa hata kama nikitoka nikienda sehemu dukani hivi. Yaani nikaona kama kuna watu vidole vinakuwa vingi sana. Ah, hadi nikaona sasa ama si mwenyewe tayari ishakuwa shida. Nakumbuka hapo mimi uoga nikifanya kazi. Hela na meki sana. Sawa. Unakuwa na heshima ya hela. Nakuwa na heshima ya hela. Kipindi ambacho nimekaa hapa na fundi, saidia fundi nikirudi nini fundi akinipa hela ya sabuni vipi hivi na hivi na hivi. Mimi na yeye. Nikaja kuona mimi hapa ina sababu mimi hapa ya kuondoka. Kwa sababu kuna wanangu fulani kwenye saidia fundi kule wanakaa Tegeta ameniambia kuna mazingira mazuri ya kupanga pale. Nikola mingwa na mita jeta ntuketu na kwa fundi mtaute na kama ushakuwa? Ushakuwa ya mpango ni kuharibu sasa. Bwana, nimeamia Tegeta. Yani nikaona afadhali. Kama ningeweka kwa fundi vidole vingeisha. Ndio. Au vipi. Nimeamia kwa ndevu pale kuna nyumba moja, mta moja hivi. Hiyo nyumba bwana ndugu yangu. Ilikuwa sijajua, yani ilikuwa ni nzito. Okay. Uchawi si ucha. Uchawi si ucha. Usawi si uchawi. Imani za kishirikina hizo. Imani za kishirikina. Ndio. Bwana kuna muda mwingine nilikuwa nikiamka asubuhi nikaenda kuoga. Naweza nikakuta nywele yangu ipo pale chini bafuni. Yaani rasta yangu nikaona ipo chini ya bafuni. Na ukiangalia kweli rasta imekatwa. Na nikaangalia pale rasta imekatwa. Afu imetangulia mafungu. Nikona hii shida. Nikikojoa hivi. Yaani usaa. Nini si nini. Nikamwambia fundi. Yangi namba zake ni kukunazo. Bwana kuna moja mbili tatu. Fundi kwa ndugu yangu ni kuhamia. Kuna moja mbili tatu. Moja mbili tatu. Fundi akanambia hapo hama hapa kufai utakuja kupata matatizo. Nakumbuka pale kodi ya nyumba pale nilipa kama miezi minne alafu nikaa kama mwezi mmoja na kutokana na uzito wa nyumba kutokana na uzito wa nyumba nikasema mimi hapa niondoke kodi yenyewe nisamee kodi yenyewe nisamee sasa nikasema kabla hapa mtamia nitaenda wapi. Na kwa fundi kule tena umesharibu. Mambo tunashakuwa mengine tena chumba chake tena kashapanga tena kingine tena. Nakumbuka vitu vyangu nilienda kuviweka kwa saidia fundi mwenzangu. Mambo tena yakabadilika tena ni kama kwenye nyumba nimeenda nikachukua nuksi. Vile vitu nilivyoweka kwa saidia fundi mwenzangu. Vile vitu nianza kuuza kimoja kimoja. Nakumbuka nilikuwa na godoro nilinua niliuza. Nilikuwa na vitu vidogo vidogo. Niliuza yote. Nikawa mimi na nguo kama vile nilivyokuja. Lakini hapo kitu unakaa wapi sasa? Wakati unakaa kwa saidia fundi mwenzangu. Okay, sawa. Anakaa Mbuyuni hapo. Ndio. Mwanangu ile life ile akaliona kama ile kitu michango nishauza tena ni kama kakaka nivumilia kama sasa umuivu kwa ushaji. Ushaisha. Nakumbuka nilianza kurudi maisha. Sasa kwa kukimbia na manake mtazamaji anatamani sana kusikia sehemu ambayo ni watu wengi sana wakati nilikuwa nachukua maoni na nini
wanasema jamaa inabidi tusikilize kwa nini alienda jela akiwa mtoto. Yaani akiwa na umri mdogo sana, lakini akapata mbanga, akapata janga la kwenda jela, na sio kwenda jela tu, labda mahabusu, hapana, kakaa miaka mitano jela. Hivi ilikuwaje bana, ukaenda yani nyuma ya kwenda jela? Hapo namwarakishia mtazamaji, najua atanibonga sana, kwa hiyo wanatamani sana nafasi kama hizo. Hivi ilikuwaje jela, ilikuwaje? Mimi nakumbuka jela kabla nilivyokuja kuwa mtaani. Baada ya kutoka kwa mchizi wako. Baada ya kutoka kule kwa mchizi wangu. Ndio. Mimi nilikaa sana pale Ubungo Mataba. Na wengi sana huwa wakijichokea huwa wanaenda pale Mataba. Pale nimekaa sana pale. Nimekaa sana pale Ubungo Mataba, pale kuna harakati nyingi sana. Eh. Nimekaa pale, kuna harakati pale, nimekaa tulikuwa tunapiga pale. Mlikuwa mnajihusisha na mambo mbalimbali. Tulikuwa tunajihusisha na mambo mbalimbali pale. Ndio. Kumbuka songo mingo moja hilo. Mimi nilikuja niliiba simu ya mwanajeshi alikuwa kwenye gari. Pale magari pale nakaa yanabakia kilo. Antu, legeta. Mimi nikakaa pale na time nyingi zangu. Kumbe yule alikuwa kakaa kwenye dirishani pale alikuwa ni mwanajeshi. Mimi nikaanza nilipita na 100 na ile simu. Nyuma huko jamaa alipanga kabineti moja mbaya sana. Nakumbuka nimekaa kama wiki kama mbili hivi mahali sijasogea kabisa. Siku ambayo nimekuja pale nilichukuliwa kama kuku. Moja kwa moja rafiki kwanza. Anakuja jamaa mwenyewe pale. Walikujuaje kwamba ni wewe au wenzako pale? Pale wenzangu kwa kuchoma. Okay, kwamba walikuja kupigisha jaramba wakaona hata sio kweli. Eh, anasema yeah. Unajua unapochukua kitu kingine hataki matatizo na kuta kingine unakutaji. Ndio. Yule jamaa alikuwa ni mwanajeshi pale, alipangia kabineti pale, akaja akanichukua. Mm-hmm. Nikapeleka kwa rafiki. Aha. Rafiki jamaa anakuja mwenyewe kwa sababu ilikuwa ni usiku, sijajua nani ambaye nimemuibia simu. Ndio. Anakuja mwenyewe rafiki ananiambia dogo unanijua? Aha. Nikamwambia blaza sikujui. Anambia mimi ndo nimechukulia simu usiku kwa kwenye gari sehemu fulani. Nikasana cha kuongea. Baada pale akanifungulia mashtaka pale, akaniambia kwamba niende wapi nikatumikie. Nikatumikie jela kwanza. Nikatulia kidogo. Nakumbuka pia nikapangiwa pale mafaili yangu kila kitu pale. Nikajikuta nimeenda Segerea bila kupenda. Nadhani lazima tuweze kutambua kitu kimoja. Pale ukiwa Ubungo pale, unajua huwezi kuanza tu kwamba siku hiyo umefika ukaiba simu, hapana. Ni lazima kuna jambo, yani kuna matukio fulani vya ajabu ambayo nilikuwa naona wakati hata naenda kupiga story na watu mbalimbali, walikuwa wanasema kabisa pale kuna matukio ya ajabu sana. Nataka nikuulize matukio hayo ya ajabu, unaweza kutujia hata mawili matatu ambao na wewe ulikuwa ndani? Unajua kwa sababu gani nataka watu wajue na wajifunze kupitia hiki kitu? Kabla ya kuiba simu, yani kuna vitu gani? Kuna watu wanabakwa pale, kuna watu wanaibiwa, sio kuibiwa tu kwa chama chama na nini. Alafu nitauliza kitu kingine pale. Pale kuna mambo mengi. Ndio. Kiundani sana. Na huko umeshatoka, najua ni miaka ya nyuma, kwa hiyo kuwa huru tu. Hivi ilikuwaje, wanataka kuelewa watazamaji wetu? Pale watoto wengi sana wanajihusisha na mambo ya madawa. Pale nishaenda urafiki na gesi nyingi sana za bangi. Watu wanakuta sana. Nishaenda na kisi nyingi sana pale urafiki na bangi, za bangi. Ndiyo. Yani si chini, yani urafiki pale nishaenda si chini mara 10. Naenda kutoka, Wanajihusisha nayo, mambo ni madogo sana. Watoto wadogo sana. Yeah. Wanajihusisha na mambo ya bangi. Lakini mimi kama mimi pale, nikaona maisha pale,
maisha pale sio mazuri. Mimi sijai kwenda kituoni, lakini ni maisha kukaa pale. Mimi nimeenda kituoni na hasu nyingi zimenikuta. Na pale pale nishafanya mitikasi mingi pale ya kuiba, nishapigwa sana. Mimi kuna kipigo kimoja nilishapigwa blaza. Hadi leo nikivua ile koti na alama huko mgongoni. Yaani kelele ya mwizi isikie kwa mwenzako. Ilikuwaje mzee, ilikuwaje? Kumbuka hiyo siku. Hapo ni kabla hujapelekwa gerezani. Yaani kuna swali nikuuliza, kwa hiyo katika madudidudi ambao ndo paka kabla hujapelekwa gerezani, sio? Hapo gerezani hapo nilikuwa kabla. Okay, sawa. Gerezani ni mbele. Ah, sawa. Nyuma hapa. Nakumbuka hapo mbona ile jengo la umeme la songa silo umeme. Yes, ndio. Pale mwishoni pale kuna chochoro moja na ndage ya funa, kuna daraja hapa. Kuna watu na mboga chini huko. Ndio. Pale nakumbuka pale nilikuwa nimekaa kwenye kizingiti hivi. Ningesema ndio mimi atakaye pita hapa mimi naishi naye. Naishi naye. Kutokana na ugumu. Ningesema ndio mimi atakaye pita hapa mimi naishi naye. Bana anakuja kukatiza system moja hivi. Na kipoti chake. Ta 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 ta. Nikamhesabilia. Sio unajua kuna maswali mengi. Wakati umeshamuona mtu, vitu gani unazingatia ni kabla hujaenda kumfukoa au kumpora? Yaani vitu gani unazingatia wewe? Yaani vitu ambavyo mimi nazingatia kwanza pale. Yaani kwanza nikuja kwanza kukutaitisha ni mimi nyuma yako hapo. Yaani wame akae vizuri. Mimi nikae nyuma yako kwanza hapo hivi. Mkono mmoja unafanya, yaani kuna vitendo vya kufanya chap chap. Ndio. Yaani nikae nyuma yako pa, nimechukua hivi pa. Sasa nikamwona mwanamke huyu ana shida. Atakusumbua. Hawezi kunisumbua. Kazi nishafanya nyingi sana, nishachukua vipochi vingi sana basi. Na nishakimbia na miguu ishakimbizana sehemu nyingi sana. Mimi hadi leo hii kukaa kama hapa hivi ni kitu cha kumshukuru Mungu. Ndio maana tunaoita ni watu wa kujifunza. Mimi hadi ukaa ni kitu cha kumshukuru Mungu, na mambo mengi sana yamepita hapo nyuma japokuwa siwezi kuongea yote. Ah, lazima ndio utuambie hata mwili. Watu watazamaji wanataka kujifunza sana, kwa maana hata maproducer wangu, makameramani tuko tunarekodi vitu kama hivi au tunafanya vitu kama hivi, wanaacha kabisa paka kamera, yani wanaangalia, wanasikiliza, maana kuna vitu nondo kweli vinatoka. Nakumbuka yule dada nimempigia vice, nimechukua ile pochi, nimejaribu kukimbia na ule uchochoro wa kule. Kwa kusaidia vice, yani ni ngeta, yani vice ni ngeta. Ni ngeta, mtu kakabwa vile. Dada yule akapiga kelele, mwezi. Nakumbuka kilitoka kijiji cha pale, kuna mablaza fulani pale. Kuna mablaza fulani bwana wanauzaga zile nguo zao pale, viatu. Nakumbuka kilitoka kijiji kile pale. Kikaa kinakuja nyuma, sasa mimi nakimbilia mapolomokoni. Bwana ilikuwa sio bahati bwana. Nilijikua blaza. Wana mablaza alikuja pale, nilipiga kipigo cha mwizi. Ndio. Anakuja kutokea mtu mwingine wa pembeni kabisa, maana mimi nilikuwa ni ubungo pale nimekaa sana pale. Japokuwa matukio yangu mengi sifanyagi pale. Pale tunafanya matukio madogo madogo, ila matukio mengi sisi tunafanyaga nje. Ndio. Yaani pale tunatoka na Temeke. Tuna Kigamboni. Ndio. Tunapiga kule, mmoja tunatulia huko. Anakuja blaza mmoja, anakuja. Anakuja na magari vipi? Hapo mimi nishapigwa sana, nishatoka damu sana. Nataka pale nichukue pale nipeleke urafiki. Lakini kwa jinsi vile nilivyopigwa vile, dada mwenyewe vitu vyake kashapewa. Kwa jinsi mimi nilivyopigwa. Wakamua niache. Lakini hapo nishakoga damu sana. Hapo na mara ya kwanza kuona mwizi anapigika hivyo na kuwa. Yaani nipigiko, yaani nimepigika, yaani nilikuwa ni style, yaani sasa ni ya kuchoma sana moto. Ndio. Lakini kwa sababu nilikuwa kama siku zangu zilikuwa bado. Yeah. Nimekaa baada ya wiki kugulia kipigo, nakumbuka kuna issue fulani nyingine. Wakati upo kwenye kipigo ukaweka kazi nyingine tena. Nikaweka kazi nyingine mtulia kama wiki. Ndio. Una la kula unafanya kazi gani? Yeah, of course. Yeah. Nikaja nikashauriana na mwanangu. Boda sasa hivi kuna wizi fulani ule. Wa
Mapishandwa. Mapishandwa. Kambia mwanangu, sasa hivi atakuwa tubadilishe mfumo. Mfumo. Mwanangu na bodaboda. Nakumbuka kipande cha Tabata. Tabata lilini. Baba na Tabata lilini kuja hadi hapa TOT hadi Tabata lilini bwana. Pale kidogo umekaa hivi. Pale kwa mida fulani kuna gari moja sigelea tumeilia tai mengi bwana. Nilipita na simu ile simba ndio nilipita nayo bwana ilikuwa ya moto. Kulinga sama saizi kazi sasa nafika mahali sasa. Basi kama sasa tuachane nazo. Maana kila kitu tunachagusa ni cha moto. Ile simu tulikuja tumekaa nayo maskani. Tumeiangalia. Tukaona ile simu haishikiki. Haishikiki ya moto. Tuifanyaje? Hata nikalia kwa. Faza, kuna faza mmoja vinampelekeza sana kazi. Kambia faza hii kazi unayonaji. Kayangalia, kasama kazi hii mdo wangu metuwa hapi. Tukambia metuwa simu hatari. Wani tuambia kama natupoza hapo, natufanya. Yama kasama kazi hii, misaza kumipoza. Sina ya. Ni ya moto. Silikuwa mtaani. Tukudino mtaani, tulia kwa ndoa hiyo bwana isituchanganye kwanza. Mkaibakisha. Lakini kile kinacho kuibakisha yule mwenye kule simu naita. Bwana kuna maofisa fulani wamekuja pale nyumbani au jibonga hodi pale. Wamekuja kama wajomba. Wajomba kama wawili wamevaa nguo za kiraia tu ni kuangalia. Na hiyo simu wakati huo unakaa Ubungo. Hiyo simu inaona ilikuwa kwa mchizi wako sasa ambao alikuwa anakaa kabisa sehemu hiyo. Sawa. Tulifanya kama maskani fanya ambao tu. Ah, mwenye yule bodaboda sasa. Tujaribu huko. Wajomba pale wamekuja wamepiga mabishaodi. Tukatoka. Mwanangu kadogo kafungua kaangalia magi msiwezi kutoka chapchap. Yeah. Magi mwenye anajijua mwenyewe. Jamaa kadogo kachungulia utaje mafaji na kadogo hivi mjomba safi safi eh. Anaku? Melon ndio kwa nje anakuwa? Ni mingi? Mingine. Milio. Eh. Nikaje mwanangu jamaa uko shindana nao huko. Sijui kuna shida gani. Ghafla ndo kaingia bu. Hadi ndani. Magi mwanangu sasa jamaa sasa kafungua ndio kadogo kaongea nao. Jamaa akaingia nao moja kwa moja. Kuingia moja kwa moja, kukuta kazi ipo mezani. Mwenye ile kazi alikuwa na gari yake ndogo ilikuwa kaipaki nje. Kaipaki nje ndio. Baba tulichukua baba kama kuku. Tumechukua baba kama kuku, bangili na kila kitu. Tukapelekwa rafiki, baba kama ndo kwanza mpelekwa rafiki. Tumepelekwa rafiki pale, mkuu pale kaanza kutuelekea mashtaka yake pale. Mimi nikamwambia bwana mama, mimi hiyo simu mimi ni fundi simu. Mimi ni fundi simu, kwa hiyo hii simu kuna mtu mmoja aliniletea nimsaidie. Na mtu mwenyewe kazi yake kurudi jioni sana. Na sijui anakoka. Imagine fanya mazingira fanya kumkwepo. Huko na kubi mkubwa pale akaangalia saa zake na siko sababu si ilikuwa ni wajanja, unajua unapokuwa mwizi lazima kidogo mjanja kidogo kuongea hata mahakamani unaposimama. Unakuwa mjenya kuongea hapo na dali tushafanya dali kesi nyingi tushasimama sala nyingi. Mama kwa sababu pale shukuru tu simu yake ipata. Sili kodi nyumbani. Mimi mwa nyumbani blaza. Nilikuwa na mwaka huu kama inox. Nilikuwa nakuja na kufanya kazi gani tena. Sasa nimejibu swali langu, nataka tuende kwenye kumaliza. Uliofika gerezani. Unajua naambiwa tu huwa nasikia kwamba gerezani ni pa moto. Gerezani ni pa moto, kuna mambo yake. Gerezani pasikie. Pasikie hadi nataka tu niambie mabalaa fulani hivi, vitu ambavyo wewe ulifanyiwa vikakuchefua sana mpaka ukawa unasema hata kesho ni nitoke gerezani. Kumbuka
siku ya kwanza ambayo pale ndio nimeingizwa pale Segerea. Eh. Nimekuta sheria za kumuli mkali sana. Asubuhi kwa ile alfajiri. Nikipigwa ile ile ya kuamshwa ile. Kifinya cha kwenda. Yaani wewe kama umelala kama mazoea ile mama leo mama uswahilini huko. Kule unapiga kichapo bila mtu anakuomba. Basi na kule sababu na mimi mwenyewe tayari ni mimi mwenyewe ni harakati kibao. Harakati kibao. Ndio. Mimi gani ndio? Ndio sababu mabusu mishaka mabusu kibao. Okay. Na mimi niko naenda sawa. Mule kuna mambo ambayo naomba jela usimpeleke mwanao. Kama jela pazuri mpeleke mwanao. Wanasema hivyo msemo wao. Kama jela pazuri mpeleke mwanao. Jela sio pazuri. Nakumbuka sasa mimi nilikuwa mgeni sasa pale. Walivunona mgeni wakataka wanioshe. Wanajiita wanapima urefu wa kisima. Eh. Anajiita bwana jela sio bwana jela. Ameniambia bana na tiba leo. Kuna mtumbao fulani hivi uani kule. Kaniambia nisafishe huko. Kabla sikiza blaza. Mimi huko nimekuja. Na mabangu mimi kibao. Uswahilini huko mimi nafanya balaa kutosha. Kuja kuna na mnyonge. Ungataka nioshe. Nakumbuka blaza alinipa kelbu moja hiyo ya kwenda ya kama kunifundisha adabu. Nilinama hivi nilivamka hivi yani nimwangalia neno nisikia nilikuwa naona nyota nyota. Yaani kule mashakule ya haraka ibishi. Lakini nikitaka unyonge kimbe mimi nimetoa ubishi japokuwa nipiga ile kazi yake mimi sijafanya. Lakini kule ukiwa mnyonge ukiambua hapa hivi ni sheria utakao kufanya. Mashakule nimekaa songo mingo zilikuwa ni nyingi. Kupigana na kila kitu maki mwenyewe nilikuwa natoka ni mtoko swahilini kwa somo nyongo. Toka mtoko swahilini kwa somo nyongo. Okay, sasa baada ya kutoka gerezani. Ulichukua muda gani kujirekebisha? Baada ya kutoka gerezani nakumbuka nikaa nikasema sasa kila kitu nikiache. Nikaanza kupiga debe kwa mafunzo ambayo niliyapata gerezani. Ndio. Nakumbuka nikaanza kupiga debe. Ubungo pale pale. Yeah. Nimepiga debe. Kuna mablaza pale. Wakanikubali. Ndio. Hizo nilikuwa napiga debe. Kanichukua kaniweka mlangoni. Mlangoni nakumbuka na mimi nimekaa mlangoni kama konda sasa. Ndio. Hela nazishika zile zote na jioni kwa uaminifu. Nazika kwa dereva. Nasema mimi hizi. Mtoto mkabizi. Mchai mkabizi mwanao. Mchai mkabizi mwanao. Kwa niko na hizi nisema nikimbie. Na hizi tena hizi. Nitakuwa najulisha na kuna matatizo. Jioni mahesabu yote. Haya. Nakabizi. Na mimi nimeingia kwenye kazi ya ukonda. Nimefanya kama zi chini ya miaka mitatu. Sawa. Nakumbuka. Changamoto ni nyingi. Nakutana nazo. Nakumbuka nikapanga chumba Gongo la Mboto. Nilikaa Gongo la Mboto. Huko na shughuli zangu hizo za magari. Nikaona sasa inabidi nifike kipindi fulani na mimi nibadilike na mimi hata kidogo na mimi kama kuna uwezekano na mimi. Niyo kama ma brother hata uwezekano na mimi nikate leseni au kuna kile kitu. Siku zimeenda. Nimemeki hela. Nimepambana. Mwana mimi ndiye nikasomea. Nikasomea udereva. Lakini baada hapo yani mambo yalikuwa ni mengi sana nimeamua sasa. Okay. Tuachana mambo mengine maki sasa hivi kuna maki sasa hivi hapa inaenda 30 na inusa. Yeah, lazima ukaje. Lazima niachane mambo kidogo ajabu ajabu kama mambo tulishafanya mambo ya ajabu kibao. Sawa. Sasa kwa kuhitimisha. Nahisi kama kijana wewe kama kijana na mpambanaji
kuna sehemu ulikuwa umekosea, unahisi kwenye maisha kabisa, yani kuna sehemu ulikosea kabisa. Ya, kuna sehemu nilikosea. Na katika kukosea kwako, unahisi tatizo la kukosea kwako ni wazazi au wewe mwenyewe kama wewe kama wewe? Kwanza tatizo langu mimi la kwanza kukosea limeanzia kuanzia kwenye malezi. Kipato. Kipato, okay. Kipato cha familia ni nilivyokatishwa tu masomo. Masomo, okay. Pale issue unaona ikaanzia pale. Sawa, kwa hiyo na wewe ukaona sasa hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Sawa. Na katika hivi ilikuwaje? Tuna nafasi pia. Haya mambo yote ambayo umeyaongea ni mambo ambayo yalikuwa yamekupata muda mrefu. Ndio. Nataka uongee na mtazamaji sasa. Ndio. Yeah, umpe somo kidogo. Umwambie bana, yani maisha yule ambaye atakuona na labda ana mtoto, ana jirani, ana ndugu ambaye yupo alikuwa katika au yupo katika njia ambayo ulikuwepo nayo kitambo hicho kabla hujajipata, hujaona kaka, hujaka katika sehemu ambayo unaona inakufaa. Mpe ushauri, anakutazama, ongea naye kwamba mpe ushauri sehemu gani yeye inampasa kusimama. Mshauri yani. Sehemu ambayo inakupasa kusimama. Yeah. Imagine mimi kama sio mpaka tu pale unakupatwa na majanga. Yeah. Au vipi changamoto, unajua changamoto yani ukitaka jambo lako lazima kuna changamoto. Yeah, na kitu hicho kipo. Changamoto zipo nyingi. Yeah. Lakini katika maisha kama maisha ni kupambana. Yeah. Na kuangalia vitu vya msingi ambapo ndo unaweza kuvifanya. Na sio tu unajua kuna umifano unaweza kufika hivi. Wanyao washasema ujana maji ya moto. Yeah. Mimi najua hata mimi kichokuwa nikimbiza kimbiza ni matokeo ya wizi ni ujana. Yeah, okay. Lakini cha muhimu kabisa ni kufanya kazi. Na kwenye kufanya kazi umuwe na malengo, ujiwekee malengo. Maana kwa kufanya tu kazi. Ukifanya kazi ujiwekee malengo. Kwamba hapa nafanya kazi bwana muda fulani malengo yangu okay. Sio tu unafanya mambo limradi. Sawa sawa. Changamoto ni nyingi. Sawa sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua tumeenda kuanzia mwanzo kabisa kumsikiliza ndugu yetu. Sasa hivi ni rasta bwana, moyo wake wote ni wa kirasta. Na tokea zamani alikuwa anasema anapenda rasta sana. Kwa hiyo tumeenda naye mwanzo mpaka mwisho. Natumaini kuna kitu ambacho umejifunza kwenye podcast yetu ya hivi ilikuwaje. Kama unaamini kabisa ya kwamba itakusaidia na unaamini kabisa ni sehemu salama kupitia M Media, karibu wasiliana na sisi katika mtandao wetu yote ya kijamii ya M Media. Lakini usisahau pia kunifollow Instagram page MC Kitenge _ tafadhali ni kuombe tu uendelee kuwa na sisi. Kikubwa zaidi, M Media ipo karibu yako. Nenda YouTube, subscribe, achia makomenti ya kutosha, waambie watu ya kwamba hivi ilikuwaje podcast ina lengo kubwa la kukufunza na kukuonyesha ya kwamba wewe bado ni mtu sahihi, hujakosea. Hata kama nyuma ulikuwa na mambo gani, hivi ilikuwaje ipo karibu yako, na hatutakuwa tunapata tu historia mbalimbali na nini, pia tutakuwa na wana saikolojia, tutakuwa na maafisa kutoka uhamiaji watakuja kushare na sisi masomo mbalimbali na uelewa mbalimbali, ili kusudi wewe ambao unasikiliza usije kushawishika kuingia katika njia moja au nyingine ambayo itakuwa ni tofauti. Ulikuwa na mimi MC Kitenge, na hii ni podcast ya hivi ilikuwaje. Oi, waambie hivi, M Media tumeamua. Karibu sana.